Kamati ya elimu katika bunge la kitaifa imesema kuwa serikali imetenga pesa za kuajiri walimu 1046 wa sekondari msingi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Meli ametoa hakikisho kuwa walimu wa JSS ambao walikuwa wameajiriwa kwa mfumo wa kandarasi watapata ajira za kudumu. Serikali inaenda kuajiri walimu hasa wa JSS. Mimi najua wengi mmengojea muda mrefu. Juzi tumepitisha bajeti yetu na mimi najua yenye 46,000 teachers ya JSS will be confirmed now. They will be confirmed to be permanent and pensionable. Pia watarecruit 20,000 ya interns wengine. Na pia serikali imeajiri watu ya technical teachers. Idadi kubwa ya vijana wa kiume wanaojiunga na vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Kilifi hutekeleza masomo yao ikilinganishwa hutelekeza masomo yao.